Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kivukio cha Likoni, kaunti ya Mombasa. Maelfu ya watu wakikongamana ukidhani kuwa wanapokea msaada au kuna kampeni inayosimamiwa na mwanasiasa. Wote wakitizama tukio katika kivukio hicho kama sinema. Huku washukiwa wawili wakikamatwa na kikosi cha polisi cha kupambana na ugaidi almaarufu ATPU katika kivukio hicho. Maafisa hao waliwakamata wawili hao ndani ya gari hii ya aina ya Probox nambari KCE695U. Vile vile walipata bunduki mbili za aina ya AK47, simu za rununu pamoja na risasi. Wawili hao sasa watasalia rumande hadi pale watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka dhidi yao. Abdiaziz, Hashim, Mwanga wa Ebro.